jambo lipe wakati, ndugu yangu. Mungu yuko, tena yuko upande wako. Inawezekana watu wanakuchukia sana. Inawezekana watu wanakusema vibaya sana. Sababu hawajui thamani yako. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mimi hata watu wakinisema sana, nasema nyinyi hamjui mimi Yesu tulikusana wapi. Hamjui. Anayejua thamani yangu mimi wako wawili tu, ni mama yangu aliyenizaa na Mungu basi. Maana kwamba huyu ni mama yangu, sina swali. Lakini ni baba yangu, ni sida anajua mamangu. Mimi sijui. Na kwamba huyu ni mama yangu, una swali? Huyu baba yangu. Maswali yako mengi. Mama hawezi kukataa mtoto, huyo mtoto wangu sijakuzaa, hawezi. Lakini baba anasema wewe kamuulize mama yako akuonyeshe babako. Na kina mama hao wana siri nyingi. Unaweza kuwa na watoto watano, wawili sio wa kwako. Lakini wewe hujui. Unakata nyama za mwanangu.